Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, tunaendelea kuchambua lulu za Sheikh Muhammad bin Nasir radhiyallahu anhu. Sheikh anasema kwamba ya nafi'u infa'ana ya Allah بالعلوم والأعمال يا الله يا وهاب هب لنا يا الله الرضوان والجنان يا الله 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 يا الله. Hapa shekhe wetu ana tawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia jina lake tukufu ya Nafi'u, mwenye kuleta manufaa. Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kuleta manufaa katika kitu ambacho binadamu tunakiona ni cha kawaida, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kukipa kile kitu kikawa na manufaa makubwa. Tuangalie njia za Nabii Musa alayhi salam. Alikuwa na fimbo yake, lakini alikuwa akitumia katika harakati zake za kila siku, ila Allah subhanahu wa ta'ala ile fimbo akaipa manufaa makubwa, ikawa ni kitu ambacho Nabii Musa kimemsaidia katika sehemu mbalimbali. Na hili jina la ya Nafi'u ndilo ambalo shekhe wetu hapa ametawasal nalo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunaposoma hii dua tunaomba kitu gani? Tunaomba elimu yenye manufaa, tunaomba vitendo vyenye manufaa. Vitendo pamoja na elimu vinapokosa nia yenye manufaa hugeuka kuwa ni sumu. Vitendo na elimu vinapokosa nia yenye manufaa hugeuka kuwa ni sumu. Unatoa sadaka, lakini nia yako ili watu wakuone. Unafundisha ili watu waweze kukuona unafundisha, wakuita ni mjuzi. Unasoma Qur'an ili watu wakusifie kwamba una sauti nzuri, mashallah. Lakini mwisho wa siku ukiwa katika hali kama hiyo, maana yake vile vitendo vyako unavijaza sumu. Vitendo pamoja na elimu yako vinakuwa vinajaa sumu. Mwisho wa siku mbele Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa hauna kitu chochote. Ndio maana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam katufundisha dua, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na elimu ambayo haina manufaa, kwa sababu mwisho wa siku elimu ambayo haina manufaa italeta kiburi, italeta ujeuri, itaufanya moyo uzidi kuwa mgumu zaidi. Shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Nasir radhiyallahu anhu, kuna matendo alikuwa akiyafanya kwa siri mpaka ikafikia hatua watu kuja kufahamu. Walikuwa hawaamini kama hayo matendo yanafanywa na yeye. Kwa nini? Kwa sababu ya status yake, kwa jinsi alivyo, tayari ana cheo, ni mtu ambaye anaheshimiwa. Alifanya matendo kwa nia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana hapa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie elimu na matendo yenye manufaa katika maisha yetu. Pindi mja anapofanya kitu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapokuwa na elimu yenye manufaa, anapokuwa na matendo yenye manufaa, tukumbuke kwamba vitu hivyo vinategemea na hali yake ya moyo. Vitu hivyo vinategemea na hali yake ya moyo. Kwa hiyo moyo ukiwa na sumu, maanake ni kwamba elimu yako itakuwa haina manufaa, matendo yako yatakuwa hayana manufaa.
Na ndio maana katika twarika hatuishii kukufundisha, kukupa elimu tu, hapana, bali kuna utaratibu wa kuweza kuilea nafsi yako mpaka ifike hatua ya kuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Maana yake ni kwamba ifike hatua unaposimama unasoma Qur'an, hujali sifa za watu. Bwana shekhe, sauti yako nzuri, basi kichwa kinavimba. Shekhe bwana, unajitahidi sana kutoa sadaka, mashallah, kichwa kinavimba. Sasa ile hali ya kichwa kuvimba, hiyo ndo sumu yenyewe ambayo haitakikani. Maana yake unaposifiwa katika hali kama hiyo juu ya elimu yako au juu ya matendo yako, ili uweze kupata manufaa, basi nia yako iwe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe ujione si lolote, si chochote. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote hivyo vinatoka kwa ya nafi'u, yule ambaye mwenye kuleta manufaa. Unapokuwa una elimu lakini haina manufaa, unapokuwa na matendo ambayo hayana manufaa katika maisha yako, ndipo unapoanza kujitenga. Bwana, mimi najua nahau, najua hiki, bwana mimi najua hiki, kwa hiyo sina hadhi ya kukaa na watu fulani. Mimi natoa sadaka kubwa, kwa hiyo sina hadhi ya kukaa hapa, natakiwa nikae pale. Hapana, toa sadaka yako, lakini kuwa karibu na watu. Kuwa na elimu yako, lakini kuwa karibu na watu, kuwa pamoja nao, usijitenge. Unapojitenga, maana yake unatupa ishara kwamba elimu yako haina manufaa, bali imekuletea kiburi. Ndio maana katika hii dua tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutupa elimu, lakini atupe na matendo ambayo yenye manufaa, ili mwisho wa siku tusipoteze ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapokuwa na elimu na matendo ambayo hayana manufaa, basi tutaishia kupata sifa duniani, lakini mwisho wa siku mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa ni miongoni mwa wenye hasara. Tunapotafuta sifa za dunia kupitia elimu zetu na matendo yetu, Allah atatupa tunachokitafuta. Tutasifiwa kwamba ni wakarimu, tunatoa, tutasifiwa tuna elimu, tuna ujuzi fulani, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa hatuna kitu. Allah subhanahu wa ta'ala atujaalie elimu pamoja na matendo yenye manufaa, na amjaalie shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Nasr radhiallahu anhu huko alipo awe katika makazi mazuri, na ampatie nguvu shekhe wetu, mlezi wetu Said Uthman, azidi kutuongoza katika njia ya haki.